mtu ambaye alikuwa anatembea na demu wako ndaki ndaki anafanya naye mapenzi mpaka anamuona yupo mtu huyu hapa eh ungeti tumemkuta eneo anatembea na mwanamke wangu hapa hapa na mandevu ndevu yako wewe utakuja kupigwa mtakuja kufa nyinyi pige sana hivyo hiyo kama ndio huyu mwanamke jamaa huyu jamaa anataka kukupatia wewe pimbi wewe jiangalie wewe kuwa makini kwa anatembea na wake za watu huo naacha huyu hapa hivi pasua ndakuja nikuvunje achana naye mtu mwenyewe ana hata nguvu tunapiga utakuja kufa onyo hilo la mwisho na leo tembea na demu wa mtu wewe na demu wa mtu Hey, maneno shetani ulakiani Mungu alikuwa anaponza. Tahari usafi. Mstari Abu Libajia nyinyi ndio wasitarabu bajia. Basi tusamee. Hiyo ni Aisha. Basi. Aisha. Samani. Samani. Hauna buku hapo mpe. Sina mimi buku. Basi tutakutumia hata kwenye simu. Inshallah. Nyinyi ndio wasitarabu bajia. Endelea na basi. Nyinyi ni akili.